Naitwa mhandisi Emili Zengo, kaimu meneja wa mkoa wa Lindi. Sehemu ambayo ilikuwa imedolewa na maji eneo la Somanga Tama, kilomita 220 kutoka Lindi, kilomita 20 kutoka mpakani wa Pwani na Lindi. Tayari imeshakamilisha kwa awamu ya kwanza, magari yanaendelea kupita na tunawashukuru wananchi kwa uvumilivu wao. Nataka tuwaiamini serikali yao, serikali yao iko kazini na sisi ndio wawakilishi wa serikali. Na kama mnavyoona tayari wananchi wameshaanza kupata huduma ya serikali yao. Asante sana.